Jopo la wanajopo tisa linaloongozwa na jaji Agre Muchelule limeanza kusikizwa kwa rufaa inayotaka kuondolewa kwa makamishna wanne wa tume huru na uchaguzi IEBC waliopinga matokeo ya uchaguzi wa urais Agosti 9, makamu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera na makamishna Francis Wanderi na Justice Nyang'aya walijiuzulu, huku Irene Chirop Masita kisimama kidete kusubiri kusikizwa kwa kesi. Jopo hilo lilibuniwa na kuidhinishwa na Rais William Ruto Disemba tarehe 2 na kupewa mamlaka ya kuchunguza maadili ya makamishna hao wanne wa IEBC. Baada ya hili jopo litahitajika kuwasilisha ripoti baada ya siku 30.